Kamtao, chamaliza maza shughuli zangu moja mbili. So cheda ya mbuzi gang ndio hii, so ya kwanza. So ya pili. Sawa. Via ya tatu. Sawa. Tatu. Mia ya nne. Sawa mzee. Ya tano. Na ya sita. So my boys, cheda yenu ndio hiyo. Unaicheki. Na kama kutafuta mbuzi king pali wako, tunapiga cheda ya cheda yao, kila mtu akae kama mtu. So kwa sababu nimesikia porojo kiarjia hizi to hiyo do ni parana nini na nini, ati Friday sitatoa, itatoka ngoma alafu niende screen niseme niko busy. Kabla hajafika Friday, acha tumalizane nao. So nataka kubenga maboys, ndio mahali wako pali yako wako tu, mimi nadondoka hapo sahii niwaangushie do yao, ndio hii hapa. So sita yao.